ternyata monyet ya. Ada yang naik, ada yang monyet yang naik. Tunaonya madereva wa magari wawe waangalifu katika barabara na wasingatie sheria za barabarani. Wale ambao hawatazingatia sheria za barabarani, wakati huu tutawashika, tutawapeleka kotini. Kwa hivyo nataka ya kwamba mwananchi yoyote akiingia kwa gari ahakikishe ya kwamba ako na kiti na afunge mshipi. Hatutakubali watu ambao watabeba katika barabara wakiwa hawajakaa kwa kiti ambao wanastahili kukaa. Kwa hivyo tunaambia madereva na wananchi wote wasingatie sheria za barabarani na wabebe kwa usalama. Wale ambao ni wenye magari wahakikishe ya kwamba wanapopeana magari zao zikafanye kazi, sote ziko na road service license, zimefanyiwa inspection, sababu tukiwapata tutawashika na tuwapeleka kotini. Kwa hivyo mwito wetu ni kwamba kila mtu awe salama. Hiyo operation tulianza wiki mbili zilizopita. Wakati huu tumeshika zaidi ya magari 500 kwa makosa mbalimbali. Na hiyo ilikuwa wiki moja. Kwa hivyo tunaendelea. Tunaomba watu warekebishe. Ningewasii wazazi ambao wako na watoto ambao watoto wanarudi shule, wahakikishe ya kwamba wameona wamesafiri namna gani.
wawe pale watoto wanapoingia kwa hizo magari waone ni gari ya aina gani. Wengine madereva wanakuwa na wanakunywa pombe, wengine wanaweka muziki ambao si mzuri. Kwa hivyo pia ni jukumu la wazazi waangalie kwamba watoto wao wanaenda kwa shule salama, na pia sisi tutakuwa kwa barabara kuangalia hiyo ayo makosa.